na nataka tuimbe wimbo inasema Bwana u sehemu yangu. Unaelewa hiyo wimbo? Eh? Bwana u sehemu rafiki yangu wewe katika safari yangu twatembe ya na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu twatembe ya na wewe mali hapa sikuta Shimiwe Ayani Kutema Shaka Sawa Sawa Na Wewe Pamoja Na Wewe Pamoja Na Wewe Ayani Kutema Shaka Sawa sawa na wewe Niongoze safarini Mbele unichukue Mlango ni mwa mbinguni Niingie na wewe Pamoja Go.